support ingalao biashara ndogo ndogo 5,000, utaona ni hizo ni biashara 200,000 katika Kenya hii. Tupigie makofi. Stimulus hiyo tuna ambayo naeleza vijana wale wachukue ngiri 50, ngiri 100 ya kufanya biashara. Sisi na Ethiopia yetu ni ndogo, ni bilioni 3. 3 billion shillings to support micro and small businesses. If we take it national, we should be able to do 130, 150 billion shillings and we transform Kenya as we do so. Mheshimiwa Gladys Wanga, karibu utusalimie. Asante sana. Prime Minister, Your Excellency the Governor, and you are like Ethiopia Muriega. Muriega Gege. Mwadhani Agosh. Mimi naitwa Gladys Wanga. Mimi ni mbunge kutoka kule Homa Bay. Na pia ni mwenyekiti wa kamati ya finance katika bunge. Niko na mambo matatu. Kwanza ni kumshukuru Governor Nderitu kwa ile kazi ambayo umetuonyesha leo ya kwamba unafanya katika kaunti yako kuinua wafanyibiashara ndogo ndogo. Na tumeona ya kwamba kumbe tukipea wafanyibiashara wetu support, wanaweza tokea na vitu ambayo hata dunia mzima hatuwezi pata kama hiyo katika dunia. Na Kenya is the hub of innovation. Hata ukiangalia mambo ya M-Pesa ilitoka hapa Kenya ikaenda kwa dunia mzima. Kwa hivyo Governor Nderitu unafanya kazi mzuri. Wapi makofi ya Governor jamani? Na mimi leo natoka hapa Makenya, utanipea bagi ya beauty products yote, nikirudi hapa mta nitambua. Nitakuwa nimeng'ara kweli kweli. Jambo ya pili, kama mwenyekiti wa finance committee, juzi baba tayari ameniambia ya kwamba nimeona vile fuel prices zimeenda. Na anajua inaumiza mfanyibiashara ndogo. Na kuanzia kesho kutwa, sisi katika kamati tunaanza kushughulikia mambo ya mafuta. Na sisi tutasukuma mpaka nje tuhakikishe ya kwamba bei ya mafuta imerudi wapi? Imerudi chini. Na si kwa siasa kwa street, katika pale bunge. Tutaifanyia pale wapi? Bungeni. Wakati wanasema tushughulikie hiyo maneno. Asante. Ya mwisho niseme ya kwamba mimi ni mwanasiasa, nimetoka huko Homa Bay, na sisi tunajua tuko hapa Mlima Kenya, na vile siasa imeendelea hii Kenya, tunajua wakati wowote watu wa huko baharini ama watu wa huko katika lake wakikuja pamoja na watu wa mlima, Kenya inalainika. Sisi saa zingine tunatofautiana kisiasa, kama hiyo wakati ingine kabla ya handshake, mimi ungeweza niona pale na ngojea polisi anarusha tear gas na shika namna hii na mrudishia. Hiyo ni wakati before the handshake. Wakati handshake imefanyika, muona vile amani imefanya nini, imekuja. Lakini wakati wowote hata tukitofautiana kisiasa, hakuna wakati sisi tumeuana amekumwagiana damu. Hakuna wakati umesikia mtu yoyote ameuliwa huko Kisumu ati alikuwa anafanya biashara yake. Hakuna wakati umesikia mtu amefukuzwa. Kwa hivyo mimi nasema hivi, baba has been consistent. His message has always been consistent. Amepigania yule Mkenya ambaye yako chini. Amesimamia yeye. Wameshikana sasa na Mheshimiwa Uhuru walete Kenya pamoja. Sijui kama mnakubaliana na hiyo jamani. Mimi naomba tu tushikane pamoja, tupeleke Kenya mbele, tuwe na Kenya ya amani, Kenya ya umoja na Kenya ambayo inaenda mbele vile tumesikizana hapa. Asanteni sana kwa kutukaribisha. Tumependa sana Nanyuki. Ninyi ni watu wa amani la Ethiopia. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana Mheshimiwa, tupigie makofi. Haya. My innovators, si vijana tu, hata wazee wa rika yangu wanaweka bidii. Kwa hivyo wewe ni muite mzee, kwa jina la mtaa tunamuita Dhuti, na yeye ni Mokorino. Atuongee